Mama, mi chipoto,
Tufanye kweli. Wa Kenya na watu wa Nyanza tuliwanyegeza wakapata Kenyatta mkubwa. Tukawanyegeza wakapata Moi. Tukawanyegeza wakapata Kibaki. Tukawanyegeza wakapata Uhuru. Kwa nini sasa tusinyegezwe? Raila aende Ikulu. Au si jamani? You have to respect pockets. Kwenda kwa Isani lazima kurudi Isani. Hatutakuwa kila siku sisi mambo ni yale yale. Mimi nataka niseme, ikiwa kila siku unakula kideri na ile kuumisha tumbo, unasema safari hii wacha nijaribu mchele, wacha nijaribu sima. Sasa ni wakati wa mabadiliko jamani. Na mabadiliko hakuna atakayeleta isipokuwa Raila Amolo Odinga, mkombozi wetu. Sawa sawa. Na hiyo nyimbo mtakuwa mkimwimbia Awiti, mtakuwa mkimwimbia